Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kuku wa nazi mtamu sana. Na hivi ndivyo kuku wetu atakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, nitatumia kuku vipande vitatu kama mnavyoviona, pilipili manga nusu kijiko cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, paprika nusu kijiko cha chai kama utakuwa unapenda, chumvi kiasi chako, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai, limau vijiko viwili vya mezani. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako ili uweze kuchanganyikana vizuri na kuku. Baada ya hapo tutaufinika tuloweke kwa muda wa nusu saa ama zaidi. Okay? Sasa ni wakati wa kupika kuku wetu. Unaweza kuchoma kwa mkaa ama ukatumia oven. Mimi hapa nimepaka mafuta katika waya wangu kama hivi. Alafu sasa naenda kuchoma kuku wangu katika oven, na nitaweka maji ndani ya hii tray kikombe kimoja. Na kuku wangu kama mnavyomuona yupo tayari, amechomeka vizuri, na nilitumia moto wa juu kumchoma na nikamgeuza pande zote mbili ili aweze kuiva vizuri. Na kama nilivyowaambia nitaweka maji katika tray, niliweka maji kikombe kimoja ili niweze kupata supu wakati kuku akiendelea kuiva. Katika kikaango chako utaweka mafuta ya kupikia takribani vijiko vitatu vya mezani, kitunguu maji kimoja ulichokikatakata, na majani ya mvuje matatu. Utapika mchanganyiko huu hadi ugeuke rangi, uwe rangi ya madhurungi. Baada ya hapo utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai. Utaendelea kupika kwa muda wa dakika moja. Alafu utaweka pilipili boga ulilolikatakata vidogo vidogo kama hili langu mnavyoliona hapa. Utakoroga vizuri. Alafu utaweka jira ama binzari nyembamba ulizozisaga nusu kijiko cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, na chumvi utaweka kiasi chako kile mwenyewe unachopenda, na utakoroga vizuri na utavipika tena kwa muda wa dakika moja. Baada ya dakika moja sasa utaweka tomato ya mkebe ama nyanya ya kopo kijiko kimoja cha mezani. Alafu tutaweka hii supu inayotoka hapa kwa kuku kama hivi mnavyoona. Tutaendelea kukoroga vizuri. Baada ya hapa sasa tutaweka nazi kikombe kimoja. Hili ni nazi ambao ni tuizito, yani tutaweka kikombe kimoja, na kama mnavyoona nazi yangu ni nzito, kwa hivyo nitatumia tu kikombe kimoja peke yake. Utakoroga vizuri kama hivi. Alafu sasa hapa nitaweka parsley, dania, na pia nitaweka kuku wetu kabisa. Alafu nitapika kuku huyu kwa muda wa dakika 3 peke yake kwa sababu ilikuwa shaiva. Kwa hivyo hapa sitampika kwa muda mrefu, tutampika kwa muda wa dakika 3 peke yake. Tutamgeuza pande zote mbili ili apate kukolea huu mchanganyiko wetu vizuri, yani apate kukolea hili rosti letu hapa. Kwa hivyo utamkoroga vizuri kama hivi na kumgeuza geuza. Alafu pia nitaweka limau ili kuongeza ladha zaidi. Lakini kama itakuwa hutaki kuongeza limau hapa kwa vile tushaweka mwanzo, sio lazima. Lakini ukipenda unaweza tena ukaweka vijiko viwili vya mezani kama hivi. Baada ya hapo sasa tutakoroga kwa muda wa dakika moja tu hivi ili ipate kuchanganyikana vizuri. Na baada ya hapo kuku wetu yupo tayari. Tunamwepua sasa
kwenda kumwandaa kuku wetu. Okay? Sasa ni wakati wa kuandaa kuku wetu katika sahani. Kama mnavyomuona kuku wetu anavutia na ladha yake pia natumai mtaipenda sana. Yaani kuku huyu ni mtamu kweli kweli. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtampenda sana huyu kuku. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia msisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye, asanteni sana na nawapenda sana.